aliomba mama yake pesa aende kanunue msikoto ya banki, na mama alikataa kumpatia. So katika hiyo hali alikuwa ameonekana akiwa mdhaifu sana, na ulevi ilikuwa ndani yake. So katika hiyo hasira alienda kwa nyumba yake ambaye amepotesha akalala. Asubuhi leo wasasi walikuwa nakulia labda ameenda tu kulala. Kumba jamaa alichukua kamba na akachenyonga. Hapa incidences mingi ya society iko shocking. Ni ya mshangao sana. Na wenye kumaliza kuchinyonga ni vijana wadogo. Vijana wanaenda sana, na ukiangalia percentage mingi ni vijana wanaenda. Wanaingia mambo za madawa, mambo ya rahisi rahisi. Wote ni waine sahi wako kwa mochari, na tunahuzunika sana.